Pigwe nilipo na mtu wa Subaru. Basi kama mtu wa Range Rover ningesimama nipigwe na mtu wa helicopter. Ndio nilipo na mtu wa helicopter. Haya anatuma tu watu kando kando kusema wewe niko na 1200, huo siyo niko na 1300. So mimi nauliza, mimi ni ringtone. Mimi naishi Runda. Nyumba yangu ni zaidi ya milioni 100. Sasa mimi ninataka kupewa 1200. Mimi nikitoka kwangu Runda nikienda shughuli mahali nilikuwa naenda. Nilikuwa ni mimi nilimchokoza alai hapana. Ni mimi nilipigwa nikiwa ndani ya gari yangu. Siku ya nimeshuka wananchi walikuja kwa kanitetea wakaanza wakakuja na yana vitu zote wakitaka kumpiga alai ndio nikapata gari nafasi nikashuka kutoka kwa gari yangu. Alai ameniattack ndani ya gari yangu. Umenielewa? So mimi sitafuti pesa, sitafuti kulipwa. Mimi kenye ninachotafuta ni kwamba natafuta tu sheria. Umenielewa? Mimi nataka ikue funzo tu. Hakuna chochote kenye ninachopitia. Ninafurahia kwamba ninapitia kenye napitia. Naumwa kichwa, naumwa mwili. Sasa hii hakuna kazi yote ninafanya. Mimi niko busy na mambo yangu ya biashara zangu. Sasa hii sifanyi. Niko hospitali. Jana nimelala hospitali. Nimeamshwa nikiletwa hapo kwa sababu mwili na kichwa kinaniuma. Umenielewa? So basically hata Sonka alikuja juzi kuniona. So mimi nataka tu kusema hivi. Yale napitia napitia kwa sababu gani? Maybe Mungu ameamua nikuwe mtu wa mwisho wale watu ambao wale vijana wote ambao wanaweza beba sheria kwa mkono wao ikuwe funzo kwao kwamba hakuna kubeba sheria kwa mkono. Kenya iko na sheria tu. Hivyo tu. Mara nyingi unakuta kwamba kisikia anaweza kukutafuta yeye binafsi mzungumze alafu umalize. Alai ameonesha Wakenya wote yeye ako juu ya sheria. Umenielewa? Hata Uhuru mwenyewe Uhuru Kenyatta president hayuko juu ya sheria. Kwa sasa hakuna maongezi yoyote mimi ninafanya na Alai mpaka tusimame kotini. Alai aulizwe maswali na judge. Baada ya hiyo tunaweza ongea. Lakini kwa sasa mimi ni mgonjwa. Sijapona. Niko hospitali. Ninalipa bills. Gari yangu iko police station. Sijaiendea, sijapata nafasi kwa sababu mimi niko hospitali. Sijaendea gari langu. Sasa utaniambia mambo gani mengine? Umenielewa? So mimi kwa sasa nashughulikia na afya yangu. Mimi niko na watu wananipenda. Niko na millions ya Wakenya. Ya watu wa East Africa muziki wangu unaenda sana. Afrika Mashariki yote wananipenda. So mimi mafans wangu wote wanataka kujua nani ringtone ako sawa ama yuko sawa. Mimi siko sawa na naendelea matibabu. Ni hivi. Nimekuwa juzi MP Sha head scan. Nikaambiwa hata kuna mashine hawana. Nitabidi niende South Africa nifanywe head scan nione kama aliniumiza kiasi gani. Kwa sababu pia sitaki kesi ishe leo baada ya mwaka mmoja nianguke na nikufe ama ni faint. Umenielewa? Na ikue ni ile rungu nilipigwa. Mimi sitaki nitumike. Sitaki nitumike rafiki kwa mtandao. Watu wasitumie jina yangu, kabila yangu kusema maybe Wajaluo hii Alai ni Mkenya, ako na kitambulisho, hafuati sheria. Niko na marafiki wengi sana. Wengi wanatoka kwa sehemu moja na Alai. Wananipenda. Wamenitumia message hapa asubuhi wakiniambia tunakuombea upate justice. So ni hivyo. Chairman kando na kuja kotini na